aongee ambaye ni kiongozi kutoka Mlima Kenya. Asante. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, rafiki yangu, ndugu yangu, Waziri Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na viongozi wote, wananchi wa Kakamega Mrembe. Mrembe Boss. Mrembe Swa. Msangalile. Mulibaramu. Mulimoyo. Asante sana. Nimekuja hapa leo kwa sababu Wycliffe Ambetsa Oparanya kwanza ni rafiki yangu. Na rais ni kushukuru kwa kumpatia kazi. Kwa sababu kuna pahali umeniokolea. Mwaka moja hivi na kitu wakati nilikuwa waziri, karibu kila wiki nilikuwa nakutana na huyu Ambetsa Oparanya. Tukikula chakula kwa hoteli ananiambia nilipe bill ati mimi ni waziri. Sasa Oparanya, sasa wewe utalipa bill. Kwa hivyo hapo rais amenisaidia. Lakini kwa sababu najua Oparanya kwa muda mrefu, tangu wakati alikuwa waziri wa planning wakati wa Kibaki, na pia mimi nimesomea hesabu, tulisoma degree moja na yeye huko university, na mimi niko na hakika ya kwamba hii kazi ataweza. Jana rais alinipatia kazi nikuwe advisor. Unajua huyu Elsi Muhanda, tumekaa na yeye, ameniambia sasa vile wewe ni advisor, si uni advice. Mimi nikamwambia Elsi, nilichaguliwa ni advisor rais, sio kila mtu. Lakini hata kama ni hivyo, na vile Oparanya rafiki yangu, niko na historia yote ya manifesto yetu. Niko na historia yote pahali tuko katika masuala ya hustlers, masuala ya cooperatives, mambo ya maziwa, mambo ya kahawa. Na hiyo mwa Kenya, mimi nitagawa na ndugu yangu Oparanya. Na yeye naona hiyo kazi ya kumuadvise haitakuwa ngumu, sababu yeye ni a student, na najua hata nyinyi watu wa Kakamega mkiangalia ile kazi Oparanya alifanya hapa akiwa waziri, akiwa gavana wenu wa kwanza, niko na hakika ya kwamba hiyo kazi ataweza. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nikwambia ya kwamba hata kama wengine wetu hatuko katika baraza la mawaziri, mimi najua ulikuwa na options mbili, ukuwe na taifa ama ukuwe na serikali, na ukachagua ya kwamba hakuna maana ya serikali kama hakuna taifa, na ukachagua kuwa na taifa juu ya kuwa na serikali. Mimi nataka kukuambia historia ya Kenya hii itafurahia ile kitendo umefanya ya kuunganisha Wakenya wote. Na unajua kuna watu wengine Kenya hii bado wako na kasuba ya kwamba unaweza kujifungia kwa kona yako, mwingine kona nyingine, na hatuweze kuwa sawa. Ile shida iko Kenya hii inahitaji sisi zote. Na sasa mimi naona tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ya kihistoria. Hata ile maneno sugu imetusumbua miaka mingi tutaweza kuitatua kwa sababu ya umoja. Na mimi naona tuko hapo sawa sawa. Na niulize viongozi wote, unajua hapo zamani wakati jana nilikuwa waziri ya biashara, kuna kitu moja nilisoma nilipozunguka hapa kufungua industrial park, nikajifunza kwamba hakuna sehemu hata moja ya hii taifa letu haiwezi kuchangia katika Kenya yetu. Wakati tulikuja hapa Sinoko, hapa Likuyani, wakati tulienda pale na Sewa Busia, wakati tulibigia pale Sangalo, pale Bungoma, wakati tuliingia hapa Rwanda Viga, tukaingia pale ADC, pale wa Trans Nzoia, nikajua ya kwamba kona yote ya Kenya hii inaweza kuchangia katika taifa letu. Na hii chakula hii Kenya tutaipika namna hii, mwingine alete
mahindi, wengine walete ngombe zao, wengine walete samaki, na hii chakula ya Kenya inaweza kutoshea kila mtu. Ile mimi ningetaka kuwasihi viongozi wote, kama kuna mtu bado, na nimeona viongozi wengi sana Kenya hii, wanataka kupotosha watu wao ya kwamba wewe unaweza kuwa na dunia yako katika kona yao. Mimi siwezi kuingilia kasuba kama hiyo. Ni kama mama moja alikuwa pale Uganda. Alikuwa anaitwa Alice Lakwena. Alikuwa anaambia watu ati wajipake mafuta kwa mwili, risasi hawezi kuwapiga. Mimi naambia hata watu yangu huko mlima Kenya, ukijipaka mafuta bado risasi itakupiga na utakufa. Msidanganywe ya kwamba tunaweza kujiweka kwa kona yetu. There is beauty and there is sweetness in bringing all Kenya together. Na mimi nataka kuunga mkono nikimalizia. Vile Juneti amesema, tumeitana majina, tumetukanana. Hata mimi kama mkatoliki natubu dhambi. Ile maneno nimeita baba. Na pia niseme hata hiyo forgiveness ikuwe broad based. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya, kabla sija ita gavu.